ni Joel kuchukua nafasi yake kama kawaida. Lakini utulivu haukuwa kawaida, kwa kuwa utulivu ulikuwa umemezwa na mwangaza na joto ambayo ilikuwa inasababishwa na moto uliokuwa ukiteketeza kila kitu ambacho ulikumbana nacho. Dunia hii imegeuka kuwa hera. Na kila ninapo hilo mimi nasikitika sana moyoni. Nakumbuka siku hiyo nilipoona upango unametameta kutokana na maridadi ya makali yake. Nilidhani kwamba siku hiyo ulikuwa umetayarishwa ili kuchinja mbuzi. Sikujua kwamba mbuga unge kuwa mme ambaye amenipenya kwenye uke wangu na kunipokonya mkile wangu. Jana tume hilo bila hata aibu. Nilipenyeza mbuga kwenye ukavu huku linacheka kana kwamba damu iliyokuja ilikuwa ni faraja kwake. Lakini leo hii amepatana na mila ya lazima. Jinsia yake imepokonywa kwa upanga. Sasa hivi anasubiria tu madakika na sekunde kuikata roho. Kwa kidogo niko stage. Yani kakangwa mejitamaita nimi na watoto wangu watatu. Na sisi ni kwa sababu ya kura. La hasha. Wamechukua fursa hii ya msiku wa kura ili kulipokonya shamba letu ambalo tuliachwa na baba yetu kama urithi. Siwe peke yako, ni sisi wote. Nakumbuka. Nakumbuka jirani wangu yangu alipoteketezwa kwa moto. Alilia kwa uchungu kwa akiniita. Ona ukumsaidia. Lakini mbona. Lakini mbona ukumsaidia na ulikuwa na nafasi nzuri na kumkataza mwewe kupechama familia yangu na mali yangu yote. Sikiliza msaidia sababu nilikuwa napiga hiyo mwai wangu. Na sikuwa na wako kabila moja na mume wangu. Ukabila! Utamaduni! Ubinafsi! Na unyama! Utulivu uliopo ni wa njaa na uoja wa unyonge. Sauti za mimea zinasikika kwa umbali. Mimea ambayo inapeperuka ili kujaribu kupatia machozi yetu tumaini. Tumaini la heri. Heri ya kutoka kutokana na hao viongozi wetu wenye